Enye nilianza kutengeneza nasari niweka kwa tray. Hiyo mchere nikaweka kwa tray, alafu nikafunika na kamchere. Kamchere ile light ile very light kabisa huko juu. Alafu nilikuwa naweka na maji ya machine. Sasa nilikuwa naweka kama wiki mara mbili hivi kwa chini. Sasa ikamea iko na wiki tatu na nusu. Sasa wenye nimeona hii tinga tinga ikipanda na panda spacing mzuri, inapanda mzuri, naona kama hii naweza letea mkulima mambo mazuri.